Oh, ma c'est la fiesta. Y fiesta. Oh, ma c'est la fiesta. Manifongo piga kelele. Mama, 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 mama. Aïe, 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 aïe. Fiesta. Y fiesta. Oh, ma c'est la fiesta. Mama, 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 mama. Aïe, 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 aïe. Wanangu zamu ya nani leo? We zamu yako itakuja kesho? Na zamu ya nani leo? We chamgando, chamgando, achamgando, chamgando mpaka chini, chamgando, chamgando, twende shika chini. Aya shika chini. Aya shika chini. Aya twende mbele. Aya twende mbele. Aya twende mbele. Aya twende babu. Aya twende baba. Ay ay ay, inatosha, inatosha, inatosha. Hao ndo mambo ya kicheko, ndugu watazamaji. Si mchezo ndani ya kwa Limaua ndo zetu. Ay, usikose tarehe 5 Novemba. Wametupokea vizuri ndugu zetu kwa Limaua. Wenyewe anakuambia imo kabisa. Si mchezo. Kwa Limaua kumenuka sana. Sina kuongea, kuna watu kibao wataongea kwa ajili ya Manifongo kwa sababu kwa Limaua, sio unajua. Wameni, yani ndo alonizaa. Wengine wamekuja kunipokea hadi leo naishi Tabata naishi wapi? Eh bwana Manifongo. Yeah. Ni moja kati ya wasanii ambao unakubalika sana kwenu. Yeah, yeah. Unaonaje mapokezi ya kwenu? Yaani mapokezi. Hebu angalia. Naona ndugu zangu, naona jazz, yani hapa bado hajajua kama Manifongo ndo kaja sasa hivi. Yaani na imani kwamba ukikaa kama baada ya masaa mawili utaona kinavyochafuka. Unawaambiaje mashabiki yako na uandaji wako, umejiandaa vipi kuhusiana na fiesta? Nimejiandaa kimaajabu zaidi kutokana na Nakula Master Show. Nakula wanangu kama hivi, raia kama wote, na istoshe singeli ya sasa, muone mzee baba rais alivyoipigania. Rais kapigania singeli hadi leo hii watoto tunaonekana kama mawaziri, lakini kuna walioitengeneza, walioiunda, walioifanya hadi leo hii imekuwa kama hivi. Leo hii Manifongo anaonekana kama diamond, inafika mtaani napokelewa kama hivi. Naenda ijiongeze ufike kama hapa. Haina noma dada, mambo vipi? Poa. Eh bwana, unamzungumziaje Manifongo? Yaani Manifongo namkubali kinoma, yani ainaga ushemeji tunakulaga. Tarehe 5 Jumamosi. Mimi naambia hakuna kukosa fiesta imo 2016. Imo baba, mambo? Poa mzima. Mzima. Mimi mzima. Eh bwana, unamzungumziaje Manifongo na burudani unaziona zinaendelea? Sasa Manifongo namkubali kikweli kweli, mshikaji wangu kwa hiyo upande wa singeli. Yaani namkubali kinoma noma yani. Namkubali kinoma noma, mshikaji mmoja anaimba singeli moja matata. Nyimbo gani ya Manifongo unaipenda? Ainaga ushemeji, yani hiyo tunakulaga. Eh bwana shemeji, mambo vipi? Poa vipi? Eh bwana, unamzungumziaje Manifongo na show ya Jumamosi tarehe 5 huko Swazi? Ah, namzungumzia kama kawaida tu, Manifongo anatisha. Ndio. Huyu ndio manager na DJ. DJ wa Manifongo. Eh bwana, mambo vipi? Poa, inakuaje? Hebu jitambulishe kwa Tanzania. Mimi nakufahamu, wanakuita nani? Wasowiso. Wasowiso ni manager wa Manifongo ambao tumeweza kupigania huu muziki. Alikadhalika baada ya kumtengeneza Manifongo, Uswazi Music Flavor kupitia Kicheko ikamkabidhi msanii. Eh bwana, hongera kwa kazi nzuri. Asante sana, asante sana Kicheko. Raisi. Unamzungumziaje Manifongo na kama msanii wako amejiandaa vipi kuhusiana na fiesta? Umeona watu wanaendelea kuimba huko Kaukalage. Hii ni ishara kubwa kwamba Manifongo anakubalika. Ni kitu gani ulikitumia? Manifongo amejiandaa, yuko sawa. Manifongo sio mgonjwa, yuko sawa. Madaktari wamesema ana tatizo lolote, na amejiandaa vizuri, ashafanya mazoezi ya kutosha. Maana kwa Tanzania wategemee tu vitu vikubwa kutoka kwa Manifongo hiyo tarehe 5. Eh bwana, hii ni moja kati ya timu kubwa inayosababisha Manifongo anaishi mjini na anafanya shughuli yake. Niko na DJ wa Manifongo. Bwana, mambo vipi? Fresh. Inakuaje? Baridi. Bwana, Manifongo tayari na tarehe 5 na perform. Wewe kama DJ umejiandaa vipi? Surprise kwa Tanzania. Ndio. Yeah. Unaitwa DJ nani? Watu mimi nakufahamu, Watanzania nataka kujua. Bwana, mimi naitwa DJ Cisco Kiduku. Habari ya mjini. Kwa msiofahamu, huyu ndio baba mkwe wa Manifongo. Mke halali wa Manifongo, huyu ndio babake mzazi. Bwana, mambo vipi? Poa ndugu yangu. Watu wengi wanaweza asifahamu wewe ni nani. Hebu jitambulishe na ujue huyu alikuwa ni nani na ni nani. Mimi naitwa Mfaume Athmani Thamata. Goalkeeper Yanga Afrika na timu ya taifa Tanzania. Asante bwana, una kitambi sasa. Yeah, kama kawaida. Bwana, hongera kwanza kwa kupata mkwe ambaye anakubalika mtaani kiasi hiki. Sawa sana. Unamzungumziaje Manifongo? Manifongo ni mtulivu, nashukuru sana.
Namshukuru sana kwa kweli. Umepata mkwe? Ni kweli sana. Hii ni mara ya pili tunakutana. Ni kweli kabisa. Kwa ajili ya kumtengeneza Manifongo. Ni kweli kabisa. Alikadhalika Manifongo amekuwa hivi hivyo. Ni kweli kabisa. Maneno machache kwa Tanzania. Kwa Tanzania naona wampe support tu ili asonge mbele awe kama kina Diamond. Wewe ni mmoja kati ya ambao watahudhuria tarehe 5? Ni kweli kabisa. Kwenda kumwangalia mwanao? Ni kweli kabisa, naenda kumfagilia mwanangu, ni sahihi kabisa. Asante sana. Niko na golikipa wa Taifa Stars zamani pamoja na Yanga, anaitwa Mfaume Athmani Samata. Mfaume Athmani Samata ni baba mkwe wa Mani Fongo. Akicheko fiesta. Akicheko fiesta. Ai mama fiesta. Ai kure fiesta. Ai mtani fiesta. Ai wana fiesta. Ai fiesta. Ai fiesta. Ai mama fiesta. Oh. Akicheko fiesta. Ai mama fiesta. Oh. E bwana fiesta. E bwana. Sisi tunasema asanteni sana watoto ambao wamekushanika hapa bwana, neno la mwisho kwa wapenzi wako kuhusiana na siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi bwana, mimi napenda sana tukutane ile tarehe 5 Novemba, kutokana kama hivi mtaani kila mtu aelewi ana hasira kwenda kumuona Manifongo anawakilisha vipi Kisingeri kama alivyontuma. Na mimi nasema ataenda kukiwakilisha vizuri. Tukutane wote tarehe 5 Leaders Club Novemba, kufika kwako ndo kukamilisha fiesta yetu. Njoo turuke fiesta ni dera jipya zamani. Nikiripoti kutoka maeneo kwa Alimaua alipozaliwa Manifongo, mimi wananiita rais wa Uswazi kutoka Uswazi Music Flavor, na wakilisha Clouds FM 88.5 ba Dar es Salaam. Fiesta 2016 Imo kwa kishindo cha Tigo.